thutha wa kunyitanira na arumbiriri ya kanitha wa Full Gospel gashororo gishigwini kia ubuge kia Juja county ya Kiambu munini wa President William Ruto erekeire kiharo-ini gia Thika Stadium mucemanio uria ukurehete hamwe atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza. Na mucemanio uyu githiaga na mbere mubunge wa gitundu ya muhuro Moses Kuria na uria wari governor wa Kiambu William Kabogo nimekinyirie mucemanio-ini ucio. Yeki arikionereria kiganu kia matanya ma atongoria aya eeri aria maniriri mito ya kuhuranira giturwa kia governor county-ini ya Kiambu ukanyita mbaru munini wa President William Ruto kihitahitanio-ini kia President githurano-ini giukite makiagira kiene itua ria President kunyita mbaru Raila Odinga na Kuria mwingi wa kirima-ini ukamuthura. Serikali iko hapa na tutawashinda saa mbili. Hebu fanyeni saa mbili. Saa mbili tutawashinda. Watu wanasema ati sisi wa Kikuyu ati tutaonyeshwa njia na Uhuru Kenyatta. Haiwezekani. Haiwezekani. Huyu ndiye rais wa tano. Huyu. Halo. Halo. Mnanisikia lakini? Huyu ndiye rais wa tano. Seneta wa Kiambu Kimani wa Matangi uria ona kiuranyo teragita kia governor ni athambire kuma kiama kia Jubilee na kuingira kiama-ini kia UDA. Nataka tukukaribishe na kwa heshima nimeuliza naibu wa rais akuje amkaribishe Seneta wa Matangi kwa chama cha UDA. Mucemanio wa muthenya wa ira wa ngwataniro ya Azimio wa gukindira Raila Odinga ukahuranira giturwa kia President ukingetherwo munini wa President William Ruto agiukirira mutongoria wa bururi ni kuhuthira BBI na agithicia kena Raila Odinga ukugia a Kenya wara niguo kwiguna kiuteti. Finally, Mr. President, you have come clean. You have now told us the handshake and BBI was all about politics and about protecting yourselves as big families in this country. Tumechoka kutumiwa. Tumechoka kutumiwa. Kura yetu haitatumiwa tena. Mafamilia kidogo wanajitenga kibiashara, sisi tukiumia. Sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, my friend, sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima. Adhiriti ya munini wa President kumagishigo kia Mount Kenya matinete githi ya kuorota madhina maria magumbide ahori fiashara makiuga mutongoria wa furulinye matika neirie. Watu wetu alichoma bidhaa za watu wetu. Watu wetu wakaedea bidhaa kule China. Raisi wetu wakakisimamia zikachomwa. Na hao walikuwa ni watu wa Mount Kenya region. Nataka niwahakikishie watu wa mlima Kenya ya kwamba kama vile tutalinda haki ya Wakenya wote, haki ya watu wa mlima Kenya italindwa katika serikali inayofuata. Kuigira kwa William Kabogo, Moses Kuria na Seneta Kimani wa Matangi thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza kwa ya kuritohia gitama kia o governor county-ini ya Kiambu. Giri fotera Kameme TV. Ritwa ryakwa ni Mubi Washege.